Asanteni sana. Nimekaa hapo, nimesikia watu wakifoka. Wamekohoa sana. Nilikuwa natama kila mtu atoe makohozi yote kwa kifua chake. Wengine wanasema ati baba yuko katika mahali mbaya kufanya uamuzi. Pale mbaya ni wapi? Pale tuko ndio mahali mazuri zaidi. Kuna yale ambayo yanafanyika katika taifa letu. Ni maneno muhimu. Muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ukianza wakati wa enzi wa koloni, ungie huru imekuja miaka 61 sasa. Angalia kule Kenya imekuwa. Wakati inafika ambayo watu nasema enough is. Mimi najua pale maneno haya yanatoka. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Tulikuwa kwa barabara wa Kenya. Na wajamaa walikuja. Na yale ambayo walifanya. Tumepoteza maisha mengi zaidi mwaka jana. Watu wanatolewa kama nyumba yao wanapigwa risasi. Tumezika vijana wengi zaidi mwaka jana. Tulikuwa tunatoka kwa barabara, wanakuja na risasi wanafyatua kwetu bila huruma. Mpaka wakati mwingine nikaambiwa ya kwamba mkirudi tena kule Kamkunji, pale mimi mko pale kwa jukwaa, mutapiga risasi na watu ambao wameleta pole askari ambao hamjui. Ndio mimi nikamwambia hao watu tusiende kule Kamkunji siku ya leo. Walikuwa na njama mbaya zaidi. Sasa tukasema, rafiki yangu akatoka kule Nigeria akaja akaongea na sisi akasema tuketi chini. Tukaongea. Baadaye tukakubaliana ya kwamba badala ya kupeleka watu wetu kwa barabara na upige na risasi namna hii, watu waongee. Kalonzo akaongoza timu yetu. Wakaenda wakakaa chini wakaongea, wakatoa ripoti ya NADCO report. Hii ripoti ikaletwa ikakabidhiwa mimi, wengine wakapelekea Bwana Ruto. Jamaa wakakaa ngumu na hiyo ripoti. Na mimi nilikuwa nimejua yale ambayo yalifanyika mwaka jana itarudi tena. Hii mambo ya Gen Z si tofauti na yale ilikuwa mwaka jana. Ile hasira ya mwaka jana ndio imerudi sasa. Na Gen Z wamenitumia mimi ujumbe, kaniambia baba, kaa nyumbani. Mfanya kutosha. Wakia sisi tumalize hii kazi. Sio nitume mimi ujumbe namna hiyo. Si mimi nimetulia. Mimi sifanya chochote. Kini juzi wakanitumia mimi ujumbe ya kwamba ile ripoti ya IBC ambayo imepitishwa na bunge itawekewa sahihi na Bwana Ruto. Na wanataka mimi kama co-principal niwe pale. Wakasema itakuwa Ikulu. Kasema mimi siendi Ikulu. Iwe mahali lingine. Wakasema kwa OP, nikasema hapana. Mshe wakasema KICC, kasema hapo sawa. Nitakuja. Nikampigia Kalonzo simu. Nikamwambia Kalonzo, wanataka mimi niende, lakini wewe ndio uliongoza timu yetu. Wewe na wandae muende na mimi ni kai kano. Kalonzo akasema mpaka wewe ukuje.
mimi nikae kando. Sasa ilikuwa tuanze iwe saa tatu, nikamwambia mimi sijajitayarisha, wacha nijitayarishe tuweke saa nne. Tukaenda tukakutana na Kalonzo na hao wengine wote, tukaongea pale. Ndio sasa tukaongea, tukasema pale Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya, mama hawezi kuendelea namna hii, hatuwezi kuongea mambo yoyote mpaka watu Kenya wakubaliane. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto, ili kuwa ni people's dialogue, ati wa Kenya waende sisi tukae pale ili tuongee kama wa Kenya, sio ati kwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa ni maneno tulikuwa na maneno. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue, hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri, manake pale tuko hapa kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi, mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii umefukua maiti kule Kware kule ni kule Mkuru kwa Njenga, watu ambao wanawawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Kome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC, mambo bado yuko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague, nikamwambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa Bwana Kome jana tulisema toke na akatoka. Haitoshi, yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe, ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko vile Orengo alisema, hawa vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo manake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo vituo viungo vitatu vya utawala. Vijana wameingia ndani ya bunge mpaka wakaenda kwa kiti cha Bwana Spika, wakasema ya kwamba hawana imani na bunge, wakawaita hao MPs. Sasa vile vile nasema bunge hii sasa, there's a vote of no confidence by the people. Bunge hii ndio kwanza iende, the whole parliament. Haya ilikuwa ni masharti ambayo tulikuwa nataka kuweka. Kwanza. Pili, tunasema judiciary ambayo ilitutisi sisi mwaka juzi kusema, tulikuwa tunasema hot air, takataka, wao ndio takataka. Vile vile nataka radical reforms the judiciary na executive, yote nataka reforms. Hayo ndio maneno tulikuwa tunasema, tunataka tuende mahali ambayo watu wanakaa chini wanasema no confidence bunge itoke, no confidence na in the judiciary. Hiyo ni mambo dialogue tulikuwa naongea juu yake, sio mambo mengine, sio mambo ya kwenda kukaa na hao watu kuongea ati mtapate sisi nini, ati tupate hii mkono, pate sisi paja, cha sisi mguu. Sisi mambo watu wa kwenda kuomba omba. Sisi watu kwenda kuomba omba.
sisi tunasema it is our right. The people of Kenya deserve better. We need good governance. Mwaka jana tulikuwa tunaongea juu ya mambo ambayo hao jinsi wanaongea juu yake. Gharama ya maisha imepanda. Mambo ya ushuru imekuwa juu zaidi. Vijana hawana kazi. Unemployment, vijana hawana kazi yoyote, wamesoma, wakuna certificate na kuna kazi. Mambo ya ukabila, ubaguzi ya ukabila, tribalism, imezidi zaidi. Kijana amesoma, lakini hakuna certificate, achulikuliwa kwa sababu jina yake, inaanza ni Mutua, mwingine ni Wanjala, mwingine ni Onyango, na kadhalika. Mpaka uwe fulani bin fulani linungie pale ndani. Haya yote tulikuwa tunasema hatutaki kuona hapa. Ufisadi. Ufisadi imezidi katika taifa letu. Wengine majuzi walikuwa ni mafukara. Sasa wamefyonza damu mpaka wamefura kama kupe. Wanafura kama kupe. Unaona pale hii jamaa amenunua nyumba hapo. Mimi naishi Karen. Jamaa yako na nyumba pale, mwingine yako na nyumba pale. Wananunua pesa taslimu. Mbebe kwa magunia. Hiyo pesa imetoka wapi? Haya yote tulikuwa tunasema tunataka watu waongee juu ya mambo hayo. Ili kuwe na uelewano. Sio kwenda kuombaomba. Hatutaki kuombaomba. Sisi tunasema kabla hatujaanza mambo ya hata kuunda serikali, mpaka kuwe na watu waelewane. Tunarudi kwa uchaguzi. Nataka turudi kwa uchaguzi. Wana ma MP tuende nyumbani. Ma MP tuende nyumbani. Ngapi nasema ma MP tuende nyumbani, nione mkono hapa. Hiyo ni kile kile. Hata magavana tuende nyumbani. Hata magavana tuende nyumbani. Wote sio? Na ma MCS? Na MCS? Nataka wende nyumbani. Wakati wanasema ndiyo nisione. Asmeni watoto sio se ai. Na Zakayo je? Na Zakayo je? Zakayo je? Kwa sisi tumesema hili kongamano tunataka ni kongamano ya Wakenya. Hile mbae inaitwa dialogue ya Wakenya kupitisha resolution ya kwamba tunataka hii na hii na hii ifanyike. The people's dialogue. Tusisi kunataka. Muna kubalele na mimi? Muna kubalele na mimi? Wakepa na kubalele na mimi ni wani mkono tena hapa. Asante ni sana. Mungu aweke ndugu yetu palipema peponi.